Habari, naitwa Engineer Regina Fumbuka kutoka MathGenius. Sisi tunawasaidia wanafunzi wote kutoka level ya msingi mpaka sekondari wenye changamoto mbalimbali katika somo hili la hisabati. Katika kuzungumza na wanafunzi mbalimbali wa sekondari, tumegundua kwamba moja ya topics ambazo zinawasumbua wengi ni logarithm. Kwa hiyo leo tutajifunza techniques mbalimbali za jinsi ya kusolve maswali haya ya logarithm, na naamini mwisho wa hizi videos zitakusaidia wewe mwenyewe kuhandle topic yote ile tukakutana nayo katika mitihani, na mwisho wa siku utapata marks zote. Karibu sana MathGenius. Swali lingine la logarithm ni given that log 2 equals to 0.3010, evaluate log 2.5. Kwa solution, kwanza inatakiwa tucheze na hii 2.5 inakuaje. Kwa hii ni sawa na kusema log 2.5 tunaweza tukaibadilisha ikawa, kwa sababu hii ni mixed fraction, tukaiweka katika improper fraction, ambayo hii itakuwa ni 2 times 2 plus 1 which is 5/2. Kwa hii ni sawa na kusema log 5/2. Hatua ya pili, kama unavyoiona hii hapa ni law fulani ambayo nataka kufanana na law ya pili ambayo inasema log a over b equals to log a minus log b. Kwa hiyo ni sawa na kusema log 5/2 equals to log 5 minus log 2. Katika hili swali tumepewa log 2 ambayo ni hii hapa. Shida iko katika 5. Tunaitoaje ili tupate 2 ndani yake? Kumbuka 5 inaweza ikapatikana kama tukifanya hivi 10/2. Ina maana tukichukua 10 divided by 2 ni sawa na 5. Kwa badala ya kuandika 5 tutaandika 10/2. Kwa hii ni sawa na kusema log 10/2 then minus log 2. Log 10/2 here ni sawa na law ambayo ni hii hapa log a over b. Kwa hiyo tukifafanua hii tena ni sawa na kuandika log 10 minus log 2 minus log 2. Hapa sasa tunaweza tukasubstitute values zetu, na kama tunavyojua log 10 here tunajua ni sawa na law yetu ya 6 ambayo ni 1. Kwa tunaweza tukaandika 1 minus log 2 ambayo ni 0.3010 minus hii tena 0.3010. Tukizikombine hizi naweza nikasema 1 minus, mfano kwa sababu hizi ni common, sasa tuseme 3.010 bracket, hapa tutatoa 1 sawa, tukitoa nje ya bracket then itakuwa plus 1. So that means ni sawa na kusema 1 minus hii, kwa sababu ni 2, ni sawa na kusema 2 times 0.3010, ambayo hii ni sawa na kusema 1 minus tukimultiply hapa ni sawa na kusema 0.6.0. Kwa hiyo 0 times 2 is 0, 1 times 2 is 2, 0 times 2 is 0, 3 times 2 is 6, and 0 times 0 is 0. Kwa hiyo hapa hii peke yake 0.6020, hii ni sawa na kusum up hizi hapa 0.3010 plus 0.3010, utapata hii hapa. Then tunaweza kuitoa vizuri tu, ambayo hii kwa pembeni kabisa ni sawa na kusema 1.0000 minus 0.6020. Ukitoa vizuri hapa itakuwa ni 0,
na kwa sababu tuna 0 minus 2 haiwezekani, tutakopa hapa. Lakini pia hatuwezi kuikopa kwa sababu it's 0, tutakopa tena hapa. Na haiwezekani kwa sababu ni 0, tutakopa hapa. Kwa hiyo hapa itakuwa ni 0, then badala hapa itakuwa 10. Lakini kwa sababu tunakopa hapa, huyu atakuwa 9, then huyu atakuwa 10. Na kwa sababu tunakopa hapa, huyu atakuwa tena 9, then huyu 10. Kwa hiyo 10 minus 2 is 8, 9 minus 0 is 9, 9 minus 6 is 3, then 0 minus 0 is 0. Ambao lazima uhakikishe kama hili jibu ni sawa. 0 plus 0 ni 0, kweli. 8 plus 2 ni 0, unaandika 0 na carry 1. 9 plus 2 is 9 plus 0 is 9. If you carry 1, it's 10. Tunaandika 0, tuna carry 1. 6 plus 3 ni 9, plus 1 it's 10. Tunaandika pa 0, tuna carry 1. Then 0 plus 0 ni 0, plus ile 1 na kwa 1 hapa. Kwa hiyo that means 1 minus 0.6020 ni sawasawa na kusema 0.3980. Kwa meaning log 2.5 ni sawasawa na kusema 0.3980. Tuendelee tena kuangalia maswali mengine ya logarithm. Kama una swali lolote la logarithm, la exponents au topic yote ambayo hatujaizungumzia kabisa au unatamani kuzungumzia, basi unaruhusiwa kuuliza swali lako hapo chini ya comment, au unaweza kutuma moja kwa moja kupitia namba unayoona kwenye screen yako. Asante sana kwa nasi MathGenius, na endelea kutufuatilia MathGenius.